Okay, asante mpenzi mtazamaji wa channel yako au channel yangu ya GR TV. Ni wakati mwingine tena, leo tutajifunza kitu kinaitwa Mockup. Tutajifunza kwa kidogo sana, tuone Mockup inakuaje, tujifunze nini maana ya Mockup. Mockup huwa inakuwa kitu kama hiki. Kama unavyokiona hapo, hii ni Mockup. Unaona kama hichi ndege, hizi zote ni Mockup hizi. Hii ni Mockup. Na picha fulani zinakuwa zina muonekano fulani hivi, ambao ni Mockup. Kwa hiyo kwa upande wa Adobe Photoshop tutajifunza kwa kidogo muweze kuelewa nini maana ya Mockup. Na leo tutajaribu kufanya Mockup ya kitu fulani hivi. Tutafanya Mockup ya simu. Kwa hiyo tutakachokifanya leo, nitakuja hapa, nitafungua new layer yangu. Okay. Kama hivi. Ikishafunguka layer yangu, nitachagua hapa ilipo, nitaandika, nita-create hapa chap. Alafu nitakuja nita-place mockup yangu ninayotaka kuifanyia mockup hapa. Tumie picha gani? Okay. Nataka nitumie picha hii hapa kwa ajili ya kufanya mockup. Nafanya kitu fulani kidogo simple. Umeona? Nitatumia hii picha yangu mockup. Mockup unaifanyaje? Nataka kufanya mockup hapa juu ya screen hapa. Nataka niweke kitu ambacho kitakaa vizuri. Umeona? Badala nataka nitoe hii screen hapa, hii unaiona hii screen hii hapa. Sawa? Alafu niweke nyingine. Umeona? Kwa songa na mimi, alafu nisikilize kwa makini sana. Naenda kwenye hii Raster Tools. Then nitakuja hapa, nitaseti ukubwa Raster Tools yangu, nitaseti brush yangu somewhere here. Yap, mpaka hapo na vitosha. Alafu nitapitisha Raster Tools yangu hivi. Itajaa kwa sehemu ambayo unaona inafaa mimi kufanyia kazi kama unavyoona hapo. Baada ya kuwa hivyo, nitatengeneza layer ambayo nitaitumia kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa picha yangu. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitacheki rangi ambayo nataka kuitumia walau kidogo. Nitatumia rangi kama hii hapa. Nitakuja kwenye bucket paint, nitaimwagia kama hivi. Baada ya hapo nita select, alafu nita deselect, yani nita control D ku deselect. Itakuwa kama hivi. Kwa hiyo nitakuwa na layer juu hapa, hii hapa ambayo imekaa juu. Okay. Sasa nataka kutengeneza mockup hapo. Kwanza cha kwanza hapo utakachokifanya, uta right click hii layer, alafu utaiconvert to smart object. Itakuwa kama hivi. Alafu baada ya hapo utakuja kwenye hichi kialama hapa, ninapogusa hapa kwenye alama nyekundu inayogusa hapa, kuna kitu kimekaa kama memory card au nitaki smart object thumbnail, unachoona hicho. Baada ya hapo nitaki double click hiki smart object thumbnail, nitaki double click kama hivi. Tata. Tap. Kuja kama hivi. Itanipeleka huku. Kisha nileta huku. Sasa nitaangalia nimeshapata hii. Nataka sasa kuplace picha yangu ikae hapa, ambayo itaenda kuja kuwa mockup kwa upande wa pili tu. Ndio safari ndogo leo nataka nifundishe, ila angalau tusiwe looseness. Kwa hiyo nitakuja kwenye picha zangu huku, sije kucheki background kadhaa tuone. Okay. Nitajaribu kutafuta background kadhaa tuone, ina background zangu zipo huku mchanganyiko. Nitajaribu kuona background ambayo itafaa hapo, ambayo inaweza kuiplace hapo. Ya, kwa kama mnavyoona hapo, nitafute background nzuri kabisa. Hebu nichukue hii hapa. Nitaibeba kama hivi, nitaileta hapa, nitaidrag, nitaiachia hapa. Hii background yangu itakuwa kama hivi, alafu nitaitanua kidogo uione kama hivi. Unaona? Kwa nishafika mpaka hapo hivyo. Nitaiplace hivi, lakini ukiangalia tunataka hii
background ikae ifuatishe mchoro wa hii simu yetu hapa hivi. Umeona hii protector, tunaweza kusema hii protector yetu tunataka background ifuatishe kabisa, ikae kwa huku juu kabisa yani. Kwa hiyo nikishaiwasha hivi, utakuja hapa uta right click hii ya juu, alafu utaenda kwenye clipping mask. Umeona? Kwa itakuwa imevaa kama hivi. Baada hapo ukija huku tuna bado haijaja. Kwa nini haijaja? Kuja kurudi hapa. Utakuja hapa uta save kama hivi. Kisha save, kirudi huku una background yetu imefanya nini? Imekaa, imependeza simu yetu kama unavyoona. Na leo tutorial yangu ilikuwa nataka ifundishe hicho kitu uweze kujifunza na uweze kuona. Kwa hiyo hizi mtazamaji wa JRD TV, usisahau kusubscribe, comment, like. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujiunga na group letu la WhatsApp, utanicheki kupitia 0688209088. Ni pia kama una maoni na maswali, utacomment hapo chini, nitakujibu kama inavyotakiwa. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Team TV yenu JRD TV, kiwa na mimi creative director GHD Classic. Kama hivyo niita hivyo, inapendeza. Nafikiri kwa leo shughuli yetu inaweza kaa inaishia hapa, simple, fupi, tamu. Au si? Karibuni sana. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Hii ni JRD TV na mimi ni creative director GHD Classic. Karibuni sana.